Ndio kimekuwa kipute cha NTV ya dhuhuri. Mwanaspoti Yoshua Makori nimeisha sherehesha, sasa na sepangani na kuibia siri kwamba katika maisha kuna asilimia mia. Sasa huwa asilimia mia hii inakuwa imegawanyika mara tatu. Asilimia moja huwa ni bahati, asilimia moja nyingine huwa ni kipaji, asilimia 98 inategemea kule kutokata tamaa. Angalia gani ndo kubwa. Ukikata tamaa ndo huwezi kufanya mambo. Alafu nyingine na nifurahisha zaidi ni hela. Hela huwa ni dawa ya roho. Ndio maana unaona wanasoka wengi wanayoyomea kule maeneo ya Saudia. Mtu akiwa na hela huwa hata magonjwa madogo madogo anayapiga teke. Hela muhimu. Itafute hela ndo usiugue ugue. Tunakafunga sasa mimi na loft. Mimi unajua niko na swali mimi. Kila mara huu uwanja unaonyeshwa pale, lakini sija kuona ukiucheza mpira, sija muona Zax akiucheza mpira. Mambo madogo kabisa. Leo nataka unruhusu nimpatie arege toto nimpe bola. Apepete. Mpe bola. Leo acha nimpe bola. Haya. Arege. Usiondoke. Wacha nikupe bola ukiwa hapo ulipokaa. Anaweza kutoa microphone alafu akafanya mambo yake. Kaitolee juu. Kaitolee juu alafu ndo kapepeta kidogo. Wacha leo tuone leo. Toto kwenye ubora wake. Manake mashallah. Ligi yangu ni ya Saudia. Jamani hapa toto taratibu. Naona unapatiwa bola. Toto taratibu. Kamata bola vizuri. Ameshika bola. Na mimi nataka tukuuliza kama wanyama ana umri wa miaka 32 basi mimi na wewe hatujazaliwa. Kweli. Miaka ni ya mitambo. Wewe tuonane angani tena lini? Alhamisi kwangu. Alhamisi. Haya jamani, wakati mwema, saa moja itakuwa naingia Frederick Mwitiriri na Kigoda Chako. Usikose.